Jambo lingine ambalo nimependa kulizungumza, ambalo nimeweza kuzungumza katika hutuba yangu, hususa kwanza kwa viongozi. Na hii ni nasaha kwa viongozi wote katika hii nchi, si hapa Kisii peke yake. Kwanza sisi tushaona hapa kwetu Kisii ile athari ya cheche za maneno makali ambayo kwamba tumeweza kushuhudia katika masiku ya nyuma. Nasaha ambayo kwamba nimependa kupeana, sisi ni jamii moja. Kwa nini jamii moja tufarikiane? Hili linatushangaza sana. Kwani kuna shetani gani ambaye kwamba anaingia ndani ya akili ya hawa watu? Watu ambao jamii moja, ardhi yao moja, lugha yao moja, misingi yao mimoja, wanakuwa ni wenye kuhtalifiana, kugombana, kuvurutana. Ni jambo muhimu kwa hawa viongozi wetu wote kwa jumla, kila mmoja kuweza kumheshimu mwenzake juu ya cheo ambacho kwamba alicho nacho. Tuacheni kuonyeshana ule ubabe. Ubabe haufali kitu chochote. Ubabe utatuletea hasara. Itawaletea hasara kwa wao viongozi, itawaletea hasara kwa kaunti yetu kwa jumla, italeta hasara kwa biashara zetu wengineo, na kila yule ambaye kwamba anataka kuja kuwekeza Kisii, atakapoona ya kuwa mambo hayaendi vizuri, atakuwa ni muo.